Yes, naam, barabara kabisa, tunasonga mbele na hii hapa ni episode ya 12 ya Jabari Smart Bomba sana Special Revenge. Love Voice mitamboni kutoka katika mitambo mizito kabisa ya Homeboys Family sambamba na Mafia Respect Studio na Wisonic Family. Atume leo tuko ndani ya mitambo ya Mafia Respect Studio ikiwa chini ya usimamizi wa Homeboys Family Channel 1. Niko na young man DJ, man voice. Young man mkari wa burudani, mkari wa zile single kari sana kila wiki. Lazima tuwe tunadondoka na single 3 au 4 kwa wiki kutoka kwa young man. Lakini pia niko simama na king of the best melody Mr. Murudani, mkari wa zile kari za Kihindi. Basi pia group letu napata kupitia DJ Sunili bila kwele na yote picha zote za Homeboys Family Chamra 1. Bila kumsahau mzumzima mita the Prince Boy from Tamil Nadu DJ Shiza Mr. Dimples. Aha, huyo ashameki huyo ni sigara kali, unawasha popote mambo na kwa ni bomba sana. Okay, basi tuende sambamba na nikukaribisha sasa katika episode hii hapa ya 12 Jabari safi sana Special Revenge na love mitamboni DJ Sunili the love voice. Mambo ni guda, mambo ni yechu yechu, tuunganishe kibabe. Jigefo sisei sasa wakatua jamaanga na bishana kinyama, nasema kwamba hata subutu kuweza kuacha hivi vii hii sara tulifuatilia kwa undani zaidi tena akiendelea kufanya upuuzi yeye ataweza kuchukua majukumu ya askari wa polisi. Sema inawezekana vipi wetu wewe kuwa askari wa polisi bila hata kuwa na vibali maalum vya kufanya uongozi wa watu? Unaongea kitu gani hivi leo, umeelewa nini? Kambia hapana. Jiao yu zao yu xia zao. Pinda mbako, mambo yote yatatokea baadaye utafahamu. Tui, tiru. Maana kina Jiao yote wanaushika na hizo mipango. Ula. Lakini unapotezea. Aina ni ya. Unazungumzia nini? Akambia subiri nitakuonyesha. Na nitadhihirisha mbele za watu. Kwamba watu ni aina gani puzu. Akachokoza ugomvi na kusudi akadondosha vitu. Akambia unaona? Eh, unaona? Yaani mchokozi kwa kweli. Akaka paipani kichu kwenye juu ya meza. Sina chochote tafadhali, acha fujo bana. Hebu twende. Kaja kumtoa chali yake. Tuje hodola. Acha chen. Kama unanisikiza mimi rafiki yako naomba twende. Mierda kuku. Mtoe mpuzi mkubwa, nitakuja ni mbomtoe. Kana dondosha vitu makusudi. Yote samani waheshimiwa. Nitakuonyesha siku moja pumbavu lana suma kae. Jinga kabisa. Lilo zo dang ni chia. Lilo zong, lilo zu. Puzi, na wewe. Mimi natamani mweleza ukweli li Longzu haimanishi, lakini kuja kutia fujo katika SM lazima hui mpuzi acha. Unaongea kitu gani? Hivyo umechanganyikiwa? Kambia pana tani hende kuongea ukweli. Unaongea na nani ukweli? Nafikiri nani atakusikia mondani? Kinachohitajika sasa wewe ni kuweza kuitenda kazi ambayo nataka kuifahamu kwa asili. Nataka kuniambia tunaenda kufanya kazi gani. Hii ni panga kuweza kukaa na kuongea. Unasubutisha nini? Tulia, naomba. Naomba unisikilize. Staki. Haya, wewe unataka kuniambia kipi hasa ambacho kinaweza kunituliza akili yangu? Hebu twende huko. Lakini sasa hivi nipo kikazi. Askari wa polisi wapi? Askari wa polisi wapi? Polisi wenyewe wanashindwa hata kukamata uhalifu. Polisi gani hao? Haijalishi, lakini bado natakuwa naweza kutenda nidhamu ya hapa. Jamaa katoka zake akaenda na mission zake. Anaambiwa ni askari wa polisi, sema polisi, polisi wenyewe hawa wanashindwa hata kutenda nidhamu. Wanakamata waarifu, wanaachiwa waarifu, hawashughulikiwi. Upuuzi mtupu. Wakatoa binti analia kinyama nyama. Na anacholia haswa anasema kwamba ile usibutisho wa wa mvuli ambaye ameweza kutia mume wangu ndicho ambacho nakiwaza sana. Pia familia yangu, watoto wangu, mume wangu. Wewe toka, kakufanyaje hapa? Inawezekana vipi? Anachungulia alipiga kofi. Atoke hapa. Agafa mlango na gongo pale pale. Asa mkiongozi amekuja. Hamna shida mheshimiwa. Messi, vipi unaendeleaje? Cheng cheng. Ndio mimi. Wewe mpruzi. Wewe ndio unasababisha yote haya. Usingekuja kwa mwaga mwaga ile madawa usingeweza kutokea yote. Wewe ndio umesababisha wewe. Na kuchukia kwa kweli, wewe ndio unasababisha shida. Tafadhali naomba utoke mbele ya macho yangu kabla sijaweza kufanya mengi.
Andrzej. Acha tena nenda. Yo kwani tu. Toka, ondoka. Ta. Tafadhali nenda. Nenda kama mimi si tafadhali naomba tulie basi. Subiri kwanza mheshimiwa yupo hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia ende. Katata moto pare pare. Hali yake bado ni mbaya. Mtu wa mzima wanamuita bwana Sungu. Bisha. Dokta. Basi mara ghafla yule dokta ameweza kufika. Anasema ya mtu na mawazo mengi sana na ana mshtuko mkubwa sana. Haitajiki kuweza kupata tafalani za watu wakati wote. Tafadhali muweze kumpa wakati waweza kupumzika, ataweza kurudi kuwa na amani yake ya kawaida. Na maana atapona na atamka hapo. Hamna shida, atamka. Basi sisi aje tuchukue fursa kuweza kujipumzisha hapo. Maana anaonekana kuna vitu ambavyo anavikumbuka sana. Hamna shida. Wewe unahitajika uweze kubaki hapo kwa uangalifu zaidi. Asante mheshimiwa. Wewe unaweza kwenda. Lakini unakuja mara moja moja kumwangalia. Usipende kukaa naye sana kwa sababu anaonekana na mawazo makubwa sana kwa upande wako. Na ni cheza anjong bahu ba. Zoba. Aliomba tu aondoke. Zoba. Tuende mheshimiwa. Mwana mama na hasira kubwa sana na mzee mzima na muta hanchi nchi. Mimi twende bana. Lakini kuna kitu kinahitajika bacho. Nasemekana ni form maalum na document maalum ambayo ina sign ya mzee mzima bwana Sunu. Hiyo ni muhimu zaidi maana sidhani kama sifahamu haswa hiyo form ni ya nini. Jiran Yu Xianrong zamo shuo la. Anasema Jiran Yu anaonekana amefanya haya yote haya. Na hiyo dokumenti hiyo kwa upande wake lazima tuweze kujua jinsi gani kuweza kuipata hapo. Lakini haitachana sidhani kama ataweza kuruhusu habari ishi hapa. Nitafuatilia kabla sawa lakini inahitajika uweze kuwa mwangalifu huko. Sio. Asante. Wacha ndo. Acha niende. Ninta kamaangalia sana mzee mzima. Anataka kutengeneza karibu na huyo mtu. Yeye siku moja aweze kumuua. Sasa inakuaje? Hapo ni patamu sasa. Sikose, hii picha ni tamu sana. Basi mipango yao inaanzia hapa. Karibu karibu akaanza kuongea kwa sauti kubwa sana. Wala mzozo wa leo ni tamu sana. Wewe acha tu. Asikwambie mtu. Nasa kuna ishu ambazo alikuwa anaongea za asili lakini hizi ishu alikuwa anaziongea kwa sauti kubwa. Ni kwa ajili ya mipango maalum ambayo anasemekana sasa anaenda kuipanga. Hapa sasa game to game na hii game anaenda kushiriki mzee mzima anamuita Hancheng Cheng sababu anatalia anamuita Lin Cheng. Maana vijana wake wawili ambao mmoja anamuita Zisang sambamba na Shang Le Shang Ne. Ama jina yao nayo shida haya. Wakati huo sasa mipango inaanzia hapa. 光凭一个孙太太，恐怕很难翻案。那警察是？那你是什么铺子干的？我能干。反正不能让孙老。你能不能打个私密一下，关吧？哈帕，这个事情，咱们不要搞。这条路走不通，就是孙家码头。哎，别光干了啊，阿土。你要接他们的货。啥事呢？他给我徒弟，咱们放下手机哦。我得把动静。 umakini unahitajika usiku wa leo. Hao ndo wakuwakamata. Takuwa kuna watu ambao wanajidai wanafanyafanya kazi katika SM lakini pia sio watu wazuri. Kana ngesangesa kuna watu wametulia kindezi ndezi namna yao wanaonekana wanaendesha magu lakini hapa kuna ishu. Lazima uwe makini kuhusu hilo. Haya basi mwalimu. Basi ni mwendo wa kuagizia mambo mengine wasonge mbele. Leo katika kasino huko baba. Yes, jamangu anayurudi kinyawa. Goma ngoma pari hancha nchayu kwa kati na mtoto mmoja mkari sana. Family mami, tende sambamba. Yes. Ewane. Ini wirudani mwaki mwaki. Mchezo kama utoweza kucheza wa huujui, basi uwezi kucheza vizuri. Lazima uwe makini sana katika kucheza wa mchezo mzuri. Binta na shudia pari wa mchezo na chezo kati kwa makini sana. I see. Yes. Nika kibinti kimoja kana chipukia chipukia tukasanika hako hapo. Basi akarudi naye namna hiyo. Akatoa Lin Cheng amekuja kama miss vipi? Hey, mheshimiwa, heshima yako bana. Yako. Ah, basi bana. Vipi huko mzima wewe?
Hao kuna mishe gani akambia amna shida kuhusu mimi bwana. Acha kuwaza niko hapa niko kwenye kazi wala usio na shida. Lakini huyu mtu anaonekana na wasiwasi sana juu ya binti. Lingchang anaonekana na wasiwasi sana juu ya binti. Anaonekana anamnyatia, anampenda. Moyo wake tayari umeshaanza kuanguka kwa huyu mtu. Wakati huo sasa kiongozi bwana Zeng Nian anashangaa na watu wanarumba kinyama sema acha chana anacheza vizuri hadi rack ya Mungu. Hanshao ni furaha na makofi kama show makofi yanaweza kupigwa. Yo. Yep. Wewe wewe. Ah, sawa sawa. Vipi? Umechoka sana nini? Basi ni kuweza kuweka kinywaji kuangalia taratibu kwanza. Ponga chazi. Mambo yanasonga mbele. Ah, chichi. Sawa. Eh, mheshimiwa. Sunja mato da shi ni ke dang. Tumependa mchezo wako mzuri sana ambao umeweza kucheza. Kambea hamna shida mheshimiwa. Nashukuru kuhusu hilo. Nilikuwa najifurahisha tu. Basi subiri niweze kuacha na misi hapa. Mambo mengine atasonga mbele. Haibe tuje. Ah, baki na chichen. Hakuna jinsi kwa mzee lakini ubinti anamchukia sana mzee mzima. Santi. Sasa ina maana mnaenda kucheza tena? Na. Kucheza? Mimi sitaki tena kucheza. Yoder. Vipi? Hanshaoye. Lakini mheshimiwa si nimeachwa na wewe hapa. Ah ah, mkono wako toa hapo. Tanipa corona. Mbavu kugusana corona hii. Unajua kama ni hatari sana kushikana shikana. Sitaki naenda kacheza peke yako. Na mimi nitatafuta fursa kuweza kucheza peke yangu. Nimepata mtu wa kucheza naye. Sihitaji kucheza naye. Weka tafuta mtu wa kucheza naye sawa. Lakini gusa hivi utanipa corona. Akamkamata binti. China. Wanamuita. Xiao. Hanshaoye. Xiaolang. Basi akamshusha mbio mbio ili akaanza kucheza naye. Nashangaa huyu jamaa huyu binti huyu jamani vipi huyu? Mwishi. Hani maamuzi yake na wetafuta mtu kuweza kucheza naye. Pumbavu, alikasirika kweli kweli. Alitaka kucheza na mzee mzima. Basi hancha tena akimchukua moja kwa moja binti akamleta paka katikati pale. Sasa mheshimiwa lakini mimi sifahamu kucheza samani eti. Wewe ndio njinje kanjala. Kweli eti siwezi kucheza sijawahi kucheza game mchezo naomba niende akambia pana hebu tulia bana. Hakuna mtu aliyezaliwa anafahamu kitu yote. Ndio buhwe. Sote tumezaliwa tufahamu kitu bali tumefundishwaga huko. Na mimi nitakuelekeza hapa. Gonga ngoma. Washa fang tianshan. Naomba unifuate kile ambacho nakwambia. Shika. Tiihui. Sasa tunaanza. Moja tunaanza. Yojao. Ehe, toa pili yo, toa pili. Bas, ija nakanyaga matekenya kule mafia tunataka matekenya ile mafunza. Kama punza ajui. Eh. Eh, mkanyaga mzima lakini makepu. Tired. Hebu turia bana, jamini, tunaenda, haya. To, haya. Haya, tuwa pilio. I sit. Tia. Mheshimiwa, mimi sifahamu. Ya bro. Kwa kweli mimi sifahamu, naomba tu nipe ruhusa niweze kwenda. Leo ni kio. Hii michezo sijawahi kuchezaga mimi, akambia pana. Utafahamu tu, watu wote wanafundishwaga hapa. Ah, tunafuata tena tu. Haya, kwa makini na miguu yako. Basi wewe makini namna hiyo. Puzi, ndo maana ajui huyo. Mshambo. Sebahati tu. Sasa mwana mama anakuja Jun. Sangato anacheza chini. Au ni macho yangu ama? Achungulia vipi macho yangu yanadanganya au nini mimi nyota? Akati wao shapanga mipango na binti anamuita. Rumei kwamba waweze kumfanyia kitu binti maana anaonekana anatengeneza ukaribu mkubwa sana mzee mzima. Na atawaharibia mipango yao kwa sababu Rumei anamtaka sana mzee mzima anamuita Hancho Chen. Alafu Rumei haeleweki kwa sababu yuko karibu na mzee mzima anamuita Zeng Nian. Niangi. Ndio jina lake na kuaga shida. Bwana Zeng, haya Mr. Zeng, tunamuita Mr. Zeng ili tuweze kuwa rahisi sana. Basi watu wanakanyagana kinyama huko. Mama ni kanyaga mheshimiwa. Usijari utaelewa tu, sinaona unaanza kuelewa leo. Lakini sijachezaga hii michezo eti. Basi usijari. Sunta da zamyao. Siku moja utaweza kucheza. Sasa hivi mbele ya umati wa watu. Lakini sinaga hizi habari. Hivi una kipaji gani? Mimi kipaji changu ni kuimba. Maana unaweza kuimba? Ambia ndio. Tazama shoda. Aisee, ni nzuri sana hiyo.
说实话。Siku ingine kipata fursa utaimba. Lakini siwezi kuimba mbele za watu. Huwa naogopa sana watu. Aozi jia sibe. Waga na impaga tu peke yangu. Ta hao wa ya shi renji changchi. Asama namekana kipaji basi unacho. Eh, wakani shu. Chakuvutia. Hiko kitakupa fursa kuweza kutengeneza maisha yako vizuri sana. Chiancho kwa ta. Pini ambako nitakufanya ukawa mtu mkubwa. Basi story na noga mara gafa kanyagana. Ushama. Nisho mpumbavu mea changa hende nikafanya kazi. Ni story za hapa na pale. Basi binti aliweza kutoka mwenye kumunye katika isi yamu. Wajineza zola shama beisa. Hei, shangwana. Zola. Oya vipi, tuende. Nye kuwa nisho kunya yuwa muya. Asama, yani ukona atoto kuchaza nana zuma kuchaza na we binti. Kwa ni wewe inakwasha nini? Ura ni teo. Unamuaza nini we binti sasa? Bia wala ni jintia lai shama rao. Ina mana mikusumbua. Wacha kunyo, hebu kunyo kwanza. Hei wa hojo. Ah, kunyo, kunyo. Sijisikie kunywa bana. Ndio. Kunywa tu mara moja basi akajaza mapombe kibao. Amzishe chali yake aze kunywa. Woga hapo leo. Mimi bario sijisikii sasa hivi. Basi kama unywa nitakunywa mimi peke yangu. Nitakunywa hadi nitalewa. Pombe amemtilia rafiki yake lakini akazipiga mwenyewe. Ona ya pili hiyo. Paka usiku kafika mzee. Baada kufika usiku jamaa katoka akatolewa yani akabebwa kabisa maana kutembea mwenyewe hawezi. Aya kuji bio desin. Acha tu tumbo. Aya kwanza yu dar tu. Shao yeye. Sasa lazima tuweze kuwa mwangalifu mheshimiwa tunaweza tukamuumiza tukakosa mishahara siku ya pili. Eh chali lakini wakati huo kuna watu ambao wamekuja katika hii sehemu. Wanamchungulia mheshimiwa namna hii. Linking pia naye anatoka sambamba na binti. Aya shaya. Shao. Ah kiongozi kiongozi hamna shida tunaenda kwenye gari. Ah! Aya sema kumisi kinyama. Chang chang. Jamani. Rafiki. Yu shua jiu feng. Wewe pumbavu umelewa mjinga kabisa unampigiza makarere. Nangshimo. Na pia wewe mwangalifu. Jamani, mshuyo. Safi yo. Hebu mtaone hapo ondoke fast atafujo. Basi mwana. Anajibebesha mwenyewe akamwambia mtu mekishikiliwa kama una nguvu utafahamu mwenyewe. Pombe sio sio tangawizi mzee wala togwa kwa makini huko. Basi akaingiza kwenye gari anapita kuimba nyimbo ambayo mwenyewe anaifahamu. Hebu angalia wewe mbuzi. Bye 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 sijui kwa nashia sijui ndo buti. Buti ameshika mkononi akamwambia mtu amelewa mpaka buti ameshika mkononi. Kiba. Siku naweza ukasikia box ameshika mkononi. Haya basi nakata kuondoka. Nika. Asa mimi. Ai tchen anaenda nyumbani. Vipi kuhusu yeye? Tokuni. Bado labda kuondoka ni kwa Scott. Ni sawa yeye. Simiwa. Hamna shida tutaenda mwenyewe. Tjie. Sawa. Atajiandaa mwenyewe aende. Hamna shida kuhusu hilo. Shetachiasang. Yesi. Haya tuachane hayo pana pili sasa. Yijingzuicheng yitanlan. Asa mheshimiwa tumesikia kabisa watu wameweza kutoka akiwa amelewa tipili. Yaani wakati wa kuweza kufanya kazi yetu. Au mnasemaje? Maana hakuna mtu wote ataweza kushuhudia kifo chake pinda mbaka tutakuwa tumemuua akiwa amelewa. Hata mwenyewe kwa hata kama akipona atakuwa na ushahidi wote. Mnasemaje kuhusu mission? Wanachosema mzee kweni makini tu. Maana hii kazi ni ngumu sana. Na hatuhitaji kuweza kupoteza mission hii ama nafasi ya kukaa hapo sababu kuna vitu ambavyo hatujamaliza kuweza kuvitoa. Mimba. Tutakuwa makini mheshimiwa mna shida. Ni usiku Han Chen Chen. Ni kanta sio. Uko panda pili vipi kuhusu karibu Han Chen Chen na wewe unazidi kuendelea kama ndio. Kandia. Nasema baba. Wewe la liyo. Lakini ni ngumu. Kwa sababu kuna watu ambao wanataka kuweza kutenganisha ukaribu wangu mimi na yeye. Ah, sio nao. Kwa sababu pale kuna madada kama wawili hivi. Hawa ndio watu pekee ambao wananitenganisha lakini usijali kuhusu wao. Fanya vile ambavyo inahitajika. Wewe kinachotakiwa ni kuweza kutengeneza ukaribu tu na huyo mtu. Na amani kubwa ambayo itaweza kukufanya ujue jinsi gani kuweza kulipa kisasi. Kuhusu hilo hamna shida. Yao zajila si si? Ndio nyolango ya ombi langu tu naloomba basi. Ni kwanza hanti je tukio ni zamea. Maana unapokuwa naye karibu baadaye hutaweza kufeli mipango ambayo mama yako anakukabidhi. Maana mama yako ana wasiwasi sana juu haya mambo. Lazima anataka muda wote uweze kulipa kisasi. Na usipolipa kisasi anajisikia vibaya muda wote. Akamba mama nafahamu kama anajisikia vibaya. Jino. Na mimi na wasiwasi sana juu mama yangu sababu na kitu ambacho ameweza kufanywa. Na uchungu wa baba yangu kupoteza maisha siwezi kuacha salama kwa usuri. Usijali. Haya wakati huo
Jamaa mesepa zake nyumbani amelewa, lakini leo kuna mizigo ambayo inahamishwa namna hii. Haya ni madawa. Ni mzee mzima wanamuita Huang Ling. Asa ni mpuzi gani jitokeze? Asa ufahamu kama Ancho Cheng yuko hapa. Nilikuwa na subiri muda mwingi sana. Nilijua kama mtajua mimi leo nimelewa, nitaenda kulalia nyumbani. Mpuzi mkubwa, jitokeze nikuonyeshe. Jamaka jitokeza. Wewe leo uko chini ya ulinzi na unakamatika hapa. Piga risasi kaikataa. Haya, shambulia. Lala. Barra. Kiba. Ikanuka mzima. Piga mtu shaba mzima, hakuna kusafirisha mizigo. Nani madawa? Sasa jamaa na hanya. Bafu. Kukimbia, kukimbia. Akamatao. Huko sasa gafla, askari wa polisi wako sambamba na mzee mzima. Ling Cheng. Haya sasa, askari wa chacho wanaongozwa na mzee mzima Ling Cheng. Hii sasa ni kazi inafanywa na watu wawili. Kama sasa pumbavu kabisa. Fungua tuangalie ni nini. Ni kama kawaida madawa yao wanasafirisha namna hiyo. Sema hii hapa ni dawa kurevi. Pumbavu kabisa. Sasa leo nakufa. Mara ghafla pale pale waandishi habari wapo pale pale. Kumbe mzee mzima wamekuja na waandishi habari. Ni nani tena ambaye amekuja na waandishi habari? Baba la baba, tunda sambamba. Katika episode inayofuata hii hapa. Haya, nasonga mbele. 12 tunaishia hapa, 13 nakuja. Mambo bado ni mazito. Hivi inakuwaje? Maana amewakamata sehemu nyeti, alafu jamaa alijifanya leo ni siku yake ya kulewa na hawezi hata kutembea. Kwa hiyo watu wana fursa ya kuweza kufanya biashara zao, ama wanaweza kumkamata na kumfanyia chochote kibaya. Yapo na episode ya 12, 13 inakuja. Love Voice mitamboni, niseme asante na karibu. Twende sambamba, hii hapa tunaunganisha kibabe. Naam.